maridadi. Asante sana basi dogo brother, wapenzi watazamaji na maridadi zaidi. Ni kwenye ruti za mwanzo wa sinema. Ndapo hapa basi ni star moja tena maridadi zaidi tu. Mnunulie mtoto ice cream. Nore! Yai, sasa huyu jamaa aya upande wa mkono huyu sasa ni wao yao meme huyu jamaa sasa nani uwaya ate unagongwa makagari na mwagika unagongwa makagari inamwagika ololo yai huyu jamaa upande wa mkono bana ni wao uwaya aya wengine ndio hawa ice cream ya mtoto ice cream ya mtoto ndio ninataka nani ninataka ice cream ya mtoto ice cream ya mtoto ice cream ndio ninataka.